Habari yako, mimi naitwa Robin Rachel. Hebu tuangalie vita ya Iran sasa hivi imefikia wapi. Sasa hivi bwana, Marekani anapiga miundombinu ambayo kwa mujibu wa sheria za kimataifa inaitwa miundombinu ya raia. Anapiga madaraja, umeona, anapiga miundombinu ya maji. Hiyo ndio miundombinu anayoipiga. Kwa nini Marekani kahamishia vita au kahamishia mashambulizi katika miundombinu? Uhalisia wa mambo ni kwamba kwanza kabisa lengo la hii vita lilikuwa ni kuidondosha serikali ya Iran, na waliwaambia wananchi wa Iran kwamba tunawaletea demokrasia, tunaitoa hii serikali. Lakini hilo lengo halijatimia, imeshindikana. Wameua viongozi, na viongozi walikuwa hawajifichi. Kuanzia Ali Khamenei hakujificha. Kwa hiyo kuua viongozi ambao hawajifichi ni kazi rahisi, lakini kuidondosha serikali au mfumo waliouweka ni shughuli, na hiyo shughuli tumeiona. Marekani wameshindwa kuudondosha mfumo wa serikali ya Iran uliotengenezwa na kina Ali Khamenei. Kwa hiyo hata kifo cha Ali Khamenei na baadhi ya viongozi bado wakijawafanya Marekani na Israel waweze kuidondosha serikali ya Iran. Haya, kutokana na hiyo vita imehamia katika kivuko cha Hormuz, ambako Marekani wanashindwa kukikontrol na wanashindwa kuwadhibiti wa Iran ili wasipige meli. Kutokana na hilo, sasa hivi Marekani wanajaribu kupiga miundombinu ya kijeshi ya Iran inayowawezesha wao kukishikilia kivuko cha Hormuz. Iran wana visiwa viko pale karibia na kivuko cha Hormuz, lakini pia wana mji ambao unaitwa Bandar Abbas. Hapo ndo kuna makao makuu ya jeshi lao la majini, ambao ule mji na wenyewe uko karibu na karibu na kivuko cha Hormuz. Kwa hiyo Marekani anajitahidi kupiga hayo maeneo kwa sababu wanaamini ndio ambao yanamwezesha Iran kucontrol kivuko cha Hormuz. Swali la kujiuliza ni je, atafanikiwa kumdhoofisha Iran akipiga hivyo visiwa vyake na ule mji wa Bandar Abbas ili Iran aache kucontrol kivuko cha Hormuz? Jibu ni kwamba kwanza kabisa natakuwa mjue Iran wamefanya mazoezi ya kupambania Hormuz kwa miaka 30 na zaidi, pengine kuanzia miaka ya 80 walipomaliza ile vita. Kikubwa walichokuwa wanakifanyia mazoezi ni kucontrol kivuko cha Hormuz. Kwa hiyo huwezi kuwamaliza nguvu watu waliojiandaa kwa miaka 30 kukikontrol kivuko cha Hormuz, alafu ukahisi utawamaliza nguvu kwa muda wa miezi michache. Jambo la pili ni kwamba hiyo miundombinu ya Iran ambayo inapigwa hapo katika hivyo visiwa karibu na Hormuz na iliyoko pale Bandar Abbas, je, kwa nini toka Marekani kaanza kuipiga? Fikiria, inapigwa na silaha za Kimarekani, jeshi namba 1 duniani. Lakini toka Marekani kaanza kuipiga, kwa nini mpaka sasa hivi kashindwa kuwadhoofisha wa Iran hapo Hormuz? Jibu ni kwamba wa Iran vitu vyao vingi vya kijeshi viko chini ya ardhi, haviko juu ya ardhi. Kwa hiyo wewe unapowapiga pale juu, maana yake ni kwamba unapiga vitu visivyokuwa na umuhimu. Vitu vyao vingi vyenye umuhimu viko chini, na wameweza kuionyesha dunia kwamba wana uwezo wa kulaunch makombora yakitokea huko chini ya ardhi. Najua kuna wengine mnaweza mkasema Robin bwana, wanatudanganya, Marekani kapiga sana. Swali jiulizeni kwamba kwa nini toka kaanza kupiga anashindwa bado kucontrol kivuko cha Hormuz? Kwa nini toka kaanza kupiga hiyo miundombinu ya kijeshi ya Iran anayotuambia anaipiga, kwa nini mpaka leo kashindwa kuwadhibiti wa Iran wasicontrol kivuko cha Hormuz? Hapo ndipo mtaamini maneno yangu na usema kwamba vitu vyao vya kijeshi vyenye umuhimu viko chini ya ardhi. Sasa hivi kaamia kupiga madaraja ili kutenganisha haya maeneo ya kisiwa na ule mji wa Bandar Abbas yaliyoko karibu na kivuko cha Hormuz, kutenganisha na maeneo yale mengine ya Iran yaliyoko mbali. Marekani wanaamini kwamba mji mkuu wa Iran wa Tehran, kule kuna vitu vingi vya kijeshi, pengine malighafi za kijeshi zinatoka kule ndo zinaletwa huko katika visiwa pamoja na Bandar Abbas ili viweze kuendelea kucontrol kivuko cha Hormuz, pengine ndo wanavyoamini. Kwa hiyo wanaamini akipiga madaraja anawavunjia njia yao ya kusupply hivyo vifaa malighafi za kijeshi, ndo wanaamini hivyo. Lakini uhalisia wa mambo ni kwamba, na kama hamwamini mkafanya research zenu, Iran jeshi lao wamelimeng'enya katika vipande vidogo vidogo. Wamelimeng'enya kwa namna ambayo kila mji na kila kisiwa kinaweza kikajisimamia chenyewe kijeshi bila kusubiri vifaa kutoka katika mji mkuu wala bila kusubiri ruhusa kutoka katika mji mkuu. Kila kisiwa kinaweza kujisimamia chenyewe. Kila mkoa
unaweza kujisimamia wenyewe. Yaani kila mkoa una commanding center yake na vifaa vyake. Hivyo ndivyo Iran walivyolitengeneza jeshi lao. Umeona? Kutokana na hilo ni kwamba ukivunja madaraja, ukivunja vifaa vyao bado viko huku, hawana haja hata ya kuvisubiri vitoke Tehran. Umeona? Viko huku. Ndio maana pamoja na yote Marekani anayofanya, bado anashindwa kuwafanya wa Iran wasalimu amri. Kuna mtu kaniuliza, sasa nani atachoka kati ya Marekani na Iran? Uhalisia wa mambo ni kwamba atakayechoka ni yule ambaye wananchi wake hawakubali hii vita, ambaye ni Marekani. Donald Trump, wananchi wake hawakubali hii vita. Lakini pia vita inasimamisha uchumi wa dunia. Mfumuko wa bei mpaka Marekani unatokea kwa sababu ya hii vita. Maana yake ni kwamba Donald Trump ndo atakayechoka, na ndio maana mara zote yeye ndo huaga anaomba kukaa kwenye meza ya mazungumzo, japo yeye ndo superpower, yeye ndo ana uchumi namba 1 duniani, lakini yeye ndo anakuaga wa kwanza kuchoka. Kwa nini wa Irani hawachoki? Kwa sababu wanapambania ardhi yao. Anayepambania ardhi yake huwa hachoki. Mmenielewa? Sisi wenyewe wa Afrika, wakati tumeingiliwa hapa na wazungu kuja kutawala ardhi zetu, watu walipambana kuanzia miaka 1800 huko, hawakuchoka mpaka tukaja kupata uhuru. Anayepambania ardhi yake huwa hachoki. Kwa hiyo wa Iran wako tayari, wananchi wa Iran wanaunga mkono serikali yao katika hii vita, kwa sababu wote wanajua wanapambania ardhi yao. Kwa hiyo ukiwapigia miundombinu ya muhimu ili wafanye wawe na dhiki, watavumilia ile dhiki. Lakini wa Marekani huwezi kuwafanya wavumilie dhiki ya mfumuko wa bei katika vita isiyowahusu, vita inayowahusu Israeli. Hawezi kukubali. Na mwisho wa siku, Donald Trump hata atake vipi kupigana na Iran, hata atake vipi kuifurahisha Israel, mwisho wa siku kauli za wananchi wake pia zinamata, kwa sababu ndo ambao wamemweka madarakani. Na sasa hivi uchaguzi unafika, anategemea apate kura ili aingize viti vingi bungeni, chama chake kiingize viti vingi bungeni. Kwa hiyo inabidi ahakikishe anafanya vitu vitakavyowafurahisha wananchi. Ndio maana pengine kazidisha mashambulizi sasa hivi haraka, akiamini mashambulizi ya haraka yanaweza akawafanya wa Iran wasalimu amri labda, au walegeze misimamo ili vita iishi haraka. Lakini kwenye hilo pia anajidanganya. Kwa nini anajidanganya? Kwa sababu Iran sio Libya wala Afghanistan. Afghanistan wamewashinda wa Taliban kwa miaka 20, wamewarudishia nchi wa Taliban kwa sababu ya jiografia. Milima ya Afghanistan ilifanya Wamarekani washindwe kuwadhibiti Taliban kwa miaka 20. Na Wairani pia wanabebwa na jiografia. Eneo lao liko karibu na Hormuz, kivuko cha Hormuz. Kivuko ambacho kadri wanapoendelea kucontrol, maana yake ni kwamba wanazidi kuwa na sauti katika hiyo vita, kutokana na kwamba wanazidi kusimamisha uchumi wa dunia. Lakini ukiwabana sana, kuna kivuko cha Bab al-Mandeb kiko kule kwa Wahuthi, ambao wao ndio wanawacontrol Wahuthi. Kwa hiyo haya maeneo ya kijiografia ambayo Iran wanayacontrol, ambao ni ya muhimu kwa uchumi wa dunia, yanamfanya Iran aendelee kuhimili vita ya muda mrefu, kitu ambacho Marekani hawezi kuhimili. Kwa maana hiyo, hapo tutamuona Marekani baadaye ataomba po. Usiache kuangalia video yangu ya pili ambayo nitaongelea juu ya Marekani kuanza kupiga miundombinu ya maji na miundombinu kama hayo madaraja na nini. Nitaongelea pia katika video yangu ya pili, kwa usikose. Mimi naitwa Robin Rachel.